Uhunye, ni ukweli handshake ilisha? Ni vizuri watu kuambiana ukweli. Ayeleo, ikosio. Tinga. Kwani Uhunye alikufanyia nini ndio ukaepa kwa handshake? Nimeanza kumbea pembe tena. The handshake is over. Hii nayo siwezi sema kitu sasa. Na lazima tuseme, hata kama ni handshake. Handshake hajafunga mdomo yetu. Tutazungumuza, wakati mambo ni mbaya, tutazungumuza. Wakati mambo ni mzuri, tutasema hiyo ni nzuri. Aye. So meaning 2022, Tinga atakuwa kwa ballot paper? Raila Amolo Odinga will be in the ballot paper for 2022. Asante. Kisikia Orego analia, Junet analia, ujue hapa, maji yameanza kuwa moto. Si ilikuwa inasemekana hii handshake ndio ilikuwa inafanya Tinga kuwe kwa ballot paper 2020. Hata mimi niliambiwa hivyo. Kama unyendi amekuwa mjanjezi. Eh. Mtu mzima kudanganywa mchana mchana na anakubali. Ai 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 ai. Mambo ndio hiyo. Na hii 2022 si watu wamesimama wengi. Kila mtu tu anataka kuwa rais. Kila mtu tu anataka kuwa rais. We? Wenye kusimama ni wengi. Kushinda ni tofauti. Mwingine ndio huyu sijui anaenda wapi. Niko katika kinyang'anyiro cha kupigania urais kupitia chama cha ODM, my friend. Hakuna pale ujao anaenda. Yesu! Uhunye. Ni ukweli handshake ilisha? Ni vizuri watu kuambiana ukweli. Pengine hakuna haja ya kuficha maneno hii. This pandemic is finished. Tinga saa utaambia Uhunye nini juu ya hii story? Wamwambie bwana Uhuru Kenyatta ya kwamba ODM sisi tuko gangari. My God. Continue. Kama yeye anataka kujua ajaribu. Siwezi nikaogopa.